tuko katika mwezi ambapo elimu inaendelea kutolewa kuhusiana na masuala ya uhalifu wa mtandao, na mwezi wote huu, mwezi wa kumi, hilo linaendelea. Tunazungumza na miongoni mwa wahusika katika kuhakikisha kwamba jamii inapata elimu hiyo, na moja pia wataalamu wa masuala ya mitandao ama masuala ya uhalifu wa mitandao, Yusuph Kileo, ambaye tunazungumza naye hapa kwa njia ya mtandao. Yusuph, habari za hapo ulipo na karibu sana. Habari nzuri sana, good luck. Sijui huko mnaendeleaje. Salama kabisa. Tunafurahi kuwa na wewe asubuhi hii. Kwa kuanzia, tuambie tafsiri. Tunapozungumzia uhalifu wa mtandao, tunamaanisha nini? Uhalifu wa mtandao ni uhalifu wote ule ambao unafanyika either kwa kutumia kifaa cha kielektroniki ama unaofanywa kwa kifaa cha elektroniki. Kwa hiyo changamoto zote zinazofanyika kwenye kompyuta, simu na kadhalika zinajumuishwa kwenye uhalifu wa kimtandao. Mhm. Sawa sawa. Na sasa mara hii tunaambiwa kwamba mko katika mwezi wa kutoa elimu. Kwa nini hasa wakati huu na kuna nini hasa? Kawaida kimsingi hili swala limekuja toka mwaka 2004, kwa sababu mwaka 2003 ndio idea ilitokea. Kwamba ilionekana kwamba kuna haja ama kuna umuhimu wa kuwa na elimu ya kutoa elimu ya uelewa kwa matumizi salama ya mitandao ili kupunguza changamoto za kihalifu mtandao. Na hii ilikuja kwa sababu katika kukabiliana na changamoto za kihalifu mtandao, moja ya mambo yale makubwa matatu ni hili swala la kuhakikisha kwamba watu wana elimu sahihi ya jinsi gani wanaweza kujilinda, jinsi gani wanaweza kubaini na jinsi gani wanaweza kukabiliana na changamoto za kihalifu mtandao. Na kwa sababu hiyo ya msingi ndio tukaona kwamba toka mwaka 2003 kwamba ianze duniani sasa, kwamba hili jambo lianze kufanyika katika mwezi wa kumi. Lakini mwaka 2004 rasmi ikapitishwa kwamba iwe ndio rasmi sasa kila mwezi wa kumi wa kila mwaka itumike mwezi mzima kuelimisha watu juu ya matumizi salama ya mitandao, namna ya kujilinda, namna ya kukaa salama na namna ya kuweza kubaini changamoto zote ambazo za kimtandao watu wanaweza kuzitumia. Yusufu, tueleze sasa kwa upande wetu tukirejea hapa nchini Tanzania, ni maeneo gani ambayo uhalifu wa kimitandao unatokea? Yaani Watanzania wanaathirika katika maeneo yapi huko mtandaoni? Mitandao kwa Tanzania tumeona sana kuna masuala ya cyberbullying, kudhalilishwa kwenye mitandao. Unakuta mtu ameandika kitu chake kwenye mitandao, wengine wanamdhalilisha ama wanachukua watu vitu mbalimbali, wanawadhalilisha wenzao kwenye mitandao. Lakini tumeona vile vile cyberstalking ni kubwa sana kwa taifa letu, kwamba watu wengi wana tabia ya kuwafuatilia watu mwenendo zao na nini, wanakuwa huko mtandaoni, mwingine anataka kujua vitu vingi vinavyokuhusu na kukufuatilia kwa karibu bila sababu za msingi. Lakini vile vile utapeli kwa kwenye wa masuala ya fedha, hasa kwenye mitandao ya simu. Tumekuwa tukiona sana hili likitokea, mfano tumekuwa tukiona watu wanaibiwa pesa, jambo mtu anakuja, kuna recent cases nyingi ambazo nimekuwa nikisikia. Kuna wengine unakuta mtu ameweka pesa zake, anamdanganya nimeweka pesa hapo, lakini kumbe pesa haijawekwa, ama mwingine anakuja anafanya mchezo kidogo, anamwambia nipe simu yako nikusajilie, mara amemwibia pesa zake ambazo zilikuwa kwenye simu, na vitu vingine mbalimbali vya namna hiyo ndio vimekuwa vingi vinatokea kwenye mitandao kwa sasa. Haya, tupatie mbinu sasa, tukianza na hili la utapeli wa mtandaoni. Mtanzania mtazamaji anayekutazama anawezaje kujikinga na huu utapeli? Kwanza tumekuwa tukisema kitu cha kwanza kabisa na cha msingi, zile pini za kufanya miamala. Hakikisha kwamba huweki mwaka wako wa kuzaliwa ama namba yoyote ambayo ina uhusiano na wewe, mfano namba yako ya simu, zile tarakimu za mwanzo ama za mwisho na vitu kama hivyo, ili siwe rahisi mtu, hata kama wale wanakuja kuomba simu kwa ajili ya kusema labda tunataka kusajili line, mara nyingi wanachoanza kuangalia ni wanaangalia ile namba yako ya simu. Wanajaribu zile tarakimu za mwanzo na za mwisho, alafu third attempt ni mwaka wako wa kuzaliwa. Kwa hiyo kimsingi hivyo vitu vyote hivyo vinavyolink na wewe ama namba zinazolink na wewe sio vizuri kutumia katika PIN. Lakini vile vile tunasema kwamba unapoulizwa taarifa zako za kifedha na mtu yoyote, whether kwa njia ya simu ama ni amekufikia kabisa, whether ni mfanyakazi wa kampuni hiyo ya kifedha ama sio mfanyakazi, upasi kumpatia hizo taarifa zako za kibinafsi, kwa sababu hizo taarifa ni za kwako na watu wengi wanakosea wanapofanya hivyo.
Lakini lingine ni kwamba tunashauri watu kuna mambo haya tunasema if it is too good to be true basi treat it as such, kwamba kuna wale watu wanapenda kushinda vitu ambavyo hawajacheza. Wewe unaambiwa umeshinda bahati nasibu fulani, lakini wewe hujawahi kucheza, lakini unaridhia umeshinda, unalipa kiasi kidogo cha fedha ili uweze kupata kitu chochote kitu. Kwa hiyo mambo kama haya yote ya msingi ni mambo ya kuzingatia, unatakiwa usijikute umejiingiza kwenye changamoto za namna hiyo. Hakikisha kwamba unaweka fedha zako salama. Mm-hmm. Wewe ni mtaalamu wa haya mambo ya uhalifu wa mitandaoni. Tuambie, kuna hili jambo ambalo limekuwa la fedha za kwenye mitandao. Watu wanaweka fedha inakuwa, weka 1,000 baada ya miezi miwili utapata 1,000,000. Hili tunawezaje kulikinga nalo na nini ambacho kinatakiwa kufanyika hapa? Kwa sababu tunaona kila siku kampuni zinakuja, zinawatapeli watu, zinaondoka. Zinakuja, zinawatapeli watu, zinaondoka. Kumekuwa na kilio hapa. Ni nini ambacho kinatakiwa kufanyika? Hichi ndio kitu ambacho tunasema kinasababishwa na greed. Yaani watu wanakuwa wanataka utajiri wa haraka. Na sio hiyo tu, kuna nyingine inaitwa cryptocurrency, pesa hizi za sarafu za kidijitali. Watu wengi wamejiingiza huko na matokeo yake baadaye wanakuta wamepoteza zaidi kuliko walipotegemea kupata. Kwa hiyo mimi huwa naambia watu think before you act. Tafakari kidogo, jiulize maswali kadhaa wa kadha kabla hujaanza kujiingiza kwenye mambo haya ya kuweka fedha ama kutaka kushinda kitu hiki ama kile. Kwa sababu unaweza ukajikuta umejiingiza huko na wewe ulikuwa hujafanya research kidogo, hujajaribu kujua kidogo, kujua wengine wametapeliwa ama hawajatapeliwa, hujatafakari hata kidogo, ukajikuta baadaye umejiingiza kwenye matatizo. Kwa hiyo tunashauri watu wawe wana umakini, lakini wawe wanatafakari kwanza kabla ya kujiingiza kwenye vitu vya namna hiyo. Licha ya watu kutafakari na kuwa na umakini, huoni kama kuna haja sasa ya serikali kutengeneza mfumo kwamba hawa kama ni kampuni inayokuja iwe na kibali maalum, inaonyeshwa kama imeidhinishwa na watu ndio waweze kuwekeza kwenye hile kampuni? Huoni kama kuna haja ya mkono wa serikali kuingia hapa kuregulate policies pamoja na sheria mbalimbali zinafanywa? Mfano, kuna kitu kinaitwa Data Protection Act ya kulinda taarifa za watu binafsi ambayo nafikiri mwezi wa 11 atasomwa tena. Kuna mikakati mingi ndani ya serikali ambayo bahati nzuri naweza naijua kwamba iko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hivi vitu vingi vinakuja sasa vinafanywa. Unajua haya mambo ni mapya kwenye nchi kama hizi za kwetu za Afrika, mitandao, uhalifu wa mitandao na nini. Kwa hiyo mikakati yake inatengenezwa polepole kuhakikisha kwamba kila kitu ama changamoto zote ambazo zinabainika zinatafutiwa suluhu kupitia policies, kupitia sheria mbalimbali na vitu kama hivyo. Na ndio maana hata mwaka huu tunaposherehekea kwa mara ya kwanza kitaifa Cyber Security Awareness Month, tayari waziri mwenye dhamana ya tehama Mheshimiwa Nape na wie ametoa tamko rasmi, na nafikiri karibuni litaanza kutoka rasmi kwenye mitandao na vitu vingine, kuhakikisha kwamba anaeleza mambo watu wa nini wanatakiwa kufanya, kwa nini tunasherehekea hizi sherehe ama tunaadhimisha huu mwezi wa usalama mitandao. Kwa hiyo yote haya yanawekwa sawa, kwa sababu ndio vitu vinaenda vikieleweka, vinaanza kujulikana. Kwa hiyo mambo kila moja baada ya lingine tutakuwa tunaliona kadri muda unavyozidi kusogea. Kwa hiyo hayo yote yatapatiwa policy, yatapatiwa frameworks na vitu vingine mbalimbali kuhakikisha kwamba watu hawawezi kuathirika wanapotumia mtandao. Nakushukuru sana Kileo, asante sana kwa hayo machache ambayo umetushirikisha. Bila shaka tutaendelea kupata mengi kutoka kwako, kwani kipindi hiki cha kutoa elimu bado kinaendelea. Asante sana. Asante sana, good luck. Naam, ni Yusuph Kileo, mtaalamu wa masuala ya uhalifu wa mtandao, nikizungumza naye wakati huu ambao wadau hawa wanaendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na masuala ya uhalifu wa mtandao na namna ya kuepuka. Tunahitimisha hivi.